Jambo ambalo linaudhi kwa sababu ninakumbuka kuna wakati tumekuwa na bwana saa sita na nikaenda nikapeleka proposal, tukaandika proposal tukapeleka kwake. Wanasema kwamba walipewa watu notice December, ambapo kwamba wanasema ilikuwa gazetted. Mimi nauliza kama ilikuwa gazetted, ilikuwa gazetted, kuna mama mboga ambaye huwa anaenda kusoma gazeti? Secondly, hiyo proposal yenye tuliandika hata niko na kopi yake haijawahi jibu hata siku ya leo. Wamekuja juzi ambapo ni Friday jioni na kuweka X mahali ambapo hakuna kiongozi ambaye alikuwa amehusishwa. Hakuna kiongozi, hatujai kaa chini na wao. Hakuna mahali ambapo tumekubaliana na wao. Hawajai tuambia kama mahali hapa tunatoka, lakini wamekuja Friday na kusema kwamba watu watoke. Walikuja na kuanza kuweka X, na hivi leo tumekuwa na vitisho sana, na nashindwa kwamba hao watu zaidi ya watu 300 na kitu wanataka waende wapi kama sio kuleta wizi Bungoma? Wanataka watu waende wapi kama sio watu kuanza kukatakatwa? Wanataka watu waende wapi? Na ninasimama hapa kama mfanya biashara, sisi tuko na vitu zetu hapa, mbona wanabomoa vitu? Hata notice wanatupea baada ya siku tano. Wanataka tulipe ushuru. Ushuru tunalipa tukikaa kwa maboma? Tuko na malonzi tumechukua, tunalipa kwa hiyo kazi tunafanya. Sasa hivi leo maangusha hivi, tutalipa na pesa gani? Watoto shule. Watoto shule wanasoma. Tutalipa aje pesa? Nyinyi mnapanga mikutano kila wiki, mnaenda, mnarudi, mnatuambia tunawapangia nyinyi. Mnatupangia sisi kutubomolea. Sisi tunaumia. Mkibomoa vitu mwanze na za wakubwa. Za kubwa. Kwanza hapo juu inafaa mpange vizuri, muende mbomoe barabara. Hapana bomoa msikiti peke yake. Exactly. Wanapanga mikutano. Wa viongozi. Hao wanapanga, sio wakuja wapange na wananchi. Mbona wanapanga mikutano peke yao? Wakuja uliza wananchi tufanye aje ndio turekebishe county. Mnatoa watu hapa waende wapi? Mnatoa notice siku tano. Mtu anatoka Eldoret, atapeleka mizigo yake baada ya siku ngapi? Mtupangie vitu ndio mkuje mtufanyie, na hapa hakuna kung'oa vitu zingine. Na kama ni kung'oa, mng'oe yote. Mwanze na hizo za wabonyenya hao. Mwanze nazo. Mimi jana jioni nimepata simu kutoka wale watasimamia msikiti ya town hapa, Jamia Mosque, ya kwamba msikiti inabomolewa usiku. Na nilikuwa katika boma langu, wakati nimeenda nikapata serikali ya county imebomoa msikiti ile wale Waislamu hapa katika kaunti ya Bungoma. Ile msikiti ya kwanza katika kaunti ya Bungoma ilibomolewa jana usiku. Jamia, leo hii asubuhi nimekuwa naelekea karibu Eldoret, napigiwa simu kuwa gavana wa Bungoma Lusaka na wale viongozi wengine wa Kenya Kwanza wamesema lazima wabomoe vibanda za mama mboga na wale watu maskini wa chini, wale bottom up. Sasa hii nimekuja kufika katika stand ya Bungoma, nimepata wamebomoa vibanda zaidi ya 4000. Watu wanalia, na hawa ni wale watu maskini. Hawa ni wale watu serikali iliwaambia ikichukua ushukani itaweza kuwasaidia, na hawa watu wanategemea hizi vioski kulipa rent, wanategemea hizi vioski kulipa school fees. Watu wengine wamechukua loni sababu ya hizi vioski, na leo hii vile zimebomolewa hawana mahali pa kwenda. Lakini ile kitu kibaya ni kimoja, wakati tumefika hapa wanasema walikuja kuweka X jana usiku na wanabomoa leo asubuhi. Ile kitu tungeomba serikali ingepewa muda ya kujipanga na iwapee mahali mbadala wangeweza.